Lea kutazama katika shamra shamra hizi za Christmas na mwaka mpya, mambo yanazidi kuwanogea wapenzi wa mwanamuziki wa Bongo Flavor Alikiba, alitambulika sana na kibao chake cha chekecha. Yuko mjini Mombasa na wacha tujiunge na mwanahabari Francis Ontomwa atuelezee yuko Mombasa kufanya nini, ameleta nini kwa wapenzi wake. Ontomwa, yupo unanisikia? Hebu tupashe kunani Mombasa na Alikiba. Shukran sana mwenzangu Lofty Matambo, na ni kweli tuko katika hoteli ya kifahari ya Flamingo, na leo tuko na mgeni ambaye ni mgeni asiye wa kawaida, ni mgeni Alikiba, mmoja kati ya waimbaji ya mashuhuri zaidi katika eneo la Afrika Mashariki na hata Afrika, ili aweze kutueleza moja au mawili matatu kuhusiana na ziara yake hapa katika jiji la Mombasa. Na moja kwa moja tutaanza mazungumzo ya moja kwa moja na Alikiba. Alikiba, karibu sana Mombasa. Asante mama. Wajihisi vipi Mombasa? Tueleze labda shughuli ni ipi ambayo imekuleta wakati huu? Mimi najisikia amani tu Mombasa, naisi kama niko nyumbani vile. Lakini nimekuja for holiday. Lakini wakati na interrupt na fans katika mitandao ya kijamii. Ume request kwamba kwa nini nisifanye funga mwaka na King Kiba this year hapa Kenya, Mombasa, kama nilivyofanya Tanzania last year. Na kitu ambacho nilichofanya ni kufikiria na kuweza kuongea na management yangu kama we can do it, and then we decide yes, we can of course, kwa sababu niko na fan base kubwa sana na nawajali wote. Thank God kwamba nimemaliza show Uganda kama 3 weeks hivi nilikuwa na show huko, kwa at least nilianza na Uganda kufunga mwaka. Na mwaka huu nitafunga mwaka na Kenya, Mombasa. Bila shaka si mara ya kwanza umekuja Mombasa, tumekuona ukija mara kwa mara. Ni kipi ambacho kinakuvutia zaidi katika eneo hili la Mombasa? Mandhari nzuri, watu wake wazuri, Mombasa beautiful, kila kitu kiko sawa. Na mazingira yake yanafanana na nyumbani, Dar es Salaam. Mazingira, hali ya hewa, bahari, nini na nini. Kama unavyoona watu wake, tunaongea Kiswahili kizuri. Yaani inapendeza. Hicho ni kitu ambacho kinanivutia sana, na vile vile ukiangalia hata watu wake wazuri vile vile. Na vile vile niko na marafiki wengi sana Mombasa. Kina 001. Kuna watu wangu wengi sana kinafik. So yeah, nikija hapa najisikia comfortable kabisa. Bila shaka wafuasi wako humu nchini wangependa kusikia mtazamo wako kuhusiana na muziki wa Kenya. Wewe kwanza, tukielewa ni kuwa umeweza kufanya ushirikiano na waimbaji kadhaa kadhaa hapa nchini Kenya. Wafikiria vipi kuhusiana na muziki wa hapa Kenya? Muziki wa Kenya kuna kipindi fulani ulikuwa umeyumba kidogo, lakini sasa hivi unarudi katika hali yake, kwa sababu kipindi cha nyuma kina Nameless, kina Nonini wanafanya kazi vizuri sana. Lakini baadaye kidogo kapotea, lakini sasa hivi umeshaanza kurudi kama unavyoona kina South Soul wanapeperusha bendera. Wanapeperusha bendera wako wengi tu sasa hivi wanajitahidi. Nyasisi kina amerudi naye, so it's a good thing. It's good kumuona amerudi na wako. Yeah, inapendeza kikweli sasa hivi. Kwa hivyo waendelee tu kaza buti, na sisi tuko pamoja kwa sababu sisi ni ndugu. Ni kuondoe kidogo kutoka barabara ya sanaa na tuongee kuhusiana na uongozi kidogo. Hapa Kenya mwaka ujao tunaelekea katika uchaguzi. Ningependa tu kusikia sauti yako kuhusiana na nini ama ni nafasi ipi ambayo msanii anaweza kuwa nayo katika kuweza kufanya jamii iweze kuwa na uongozi bora. Mchango wa msanii ni upi? Mchango wa msanii labda ni ku encourage watu ambao pia ni mafanzo wake, na vile vile kukomvisi ili waweze kujua awapeleke kule anapopataka. Anapona kwamba kuna manufaa. Kwa mimi binafsi ya, nimeshafanya campaigns toka naanza mziki. I mean, toka nimeingia Mombasa, mimi nimeingia kwa campaign. Kwa hivyo, I'm used to it na ni kawaida. Kwa ni kama kazi, mara nyingi wanafanya ODM. Katika taifa lenu tumeona baadhi ya wasanii wakijiingiza katika siasa, wakichukua viti vya ubunge. Tunamtaja kama Professor J kwa mfano. Labda wewe mwenyewe una mipango za kuingia katika siasa, na vile vile labda kuna mchango ambao wanamuziki wanaweza wakaleta katika siasa ukiangalia hayo? Yeah, kwa sababu kila mtu ana mawazo na akili ambayo ya kuchanganua na kuona
ili zuri na ili baya na maamuzi vile vile. Kuwa mwanamuziki haijalishi kwamba ushindwe kufanya vitu vingine. Mwenelewa. Kwa mimi binafsi nitastick na muziki wangu. Sijafikiria kabisa kuwa labda ni kiongozi wa nini fulani, labda nikifusiwa na wananchi kwa mapenzi yao. Kwa sababu always mimi nasimama kwenye haki. Huo ni kweli na that's one wa muziki wangu always unaongea kati una base katika true stories na vitu vya kweli kweli. Tukielekea mbele labda uweze kutueleza una mipango gani ya kiusanii. Kuna labda nyimbo ambazo umetayarisha ambazo mafanzu wako wanaweza kuwa kingojea na kuna tungojea labda ushirikiano zaidi na wanamuziki wa nchini. Yeah. Of course na vile vile New Year's Eve Flamingo hapa itakapofanyika. Nimeplan tumechukua wasanii locally ambao wako Mombasa ambao wataperform na mimi na vile vile najua kwamba mafans wanatamani kuniona nikifanya kazi na local artists. Hiyo pia mimi mwenyewe ni matamanio yangu kwa sababu unaona support kubwa ambao napata kutoka Kenya, especially Mombasa na nini. Kwa hivyo ya, ni kitu kizuri kwanza kuexpand kazi yangu na nini, kuonesha kwamba ni jinsi gani na support pia vile vile mziki wa wasanii wenzangu, mchango wa wasanii wenzangu. Na kufurahia mziki kwa ujumla. Ulikuwa na fursa ya kuwa katika stage moja na msanii wa Marekani ambaye ni Chris Brown. Labda katika interactions zenu hapa na pale kuna mawili matatu ambayo labda uliweza kujifunza kutoka pale na ukaweza kuchukua ambayo yanaweza kujenga kipaji chako. Sikujifunza chochote. Sawa. So tukizidi kuangalia tajiriba yako tutarajie nini kwa sasa? Labda umepanga yapi yako jikoni? Kama nilivyokuambia kikubwa ni kwamba tumuandalie show fans wa Kenya, Mombasa, kutoka mikoa tofauti, kaunti zote wanakaribishwa Mombasa. Nitakuwa na party ya New Year's Eve kwa wale wafuasi, wapenzi, supporters na yule wale wanaopenda muziki mzuri. Kwa wanakaribishwa Flamingo Beach Resort, nitafanya party ya New Year's Eve na nitacount mimi mwenyewe. Nakumbuka 2 years nilikuwepo hapa, 3 years nilikuwepo mimi AY na Red Sun nilifanya show hapa. Menelewa. Lakini sasa hivi imerudi tena, tunafanya tena na tena. Kwa I need to see them. Wanatakiwa waje waone kitu gani nimewaandalia kipya na nitakuwa ninafanya performance vile vile kutoka na wasanii locally wa hapa, local artists. Nadhani it's a big thing. Ni kama gift from me kwa sababu hii nimeifanya imekuwa kwa sababu isingefanyika. Umeelewa? Nimeifanya imekuwa kwamba this is has to happen kwa sababu it has swapping kwa sababu yani ya support ambayo unapata kutoka kwa watu sehemu mbalimbali in Kenya. Wewe ni mmoja wa wale wasanii ambao walianza kitambo sana na katika miaka hii yote umebaki relevant mpaka kwa sasa. Unaweza kutueleza labda siri yako ni ipi? Ni kufanya muziki mzuri tu always, hiyo ndio siri. Kufanya muziki mzuri ambao utamfanya mtu apende muziki na kusikiza muziki wako kila siku ni yes. Unaimba kitu cha ukweli, sio cha uongo uongo. Kwa hivyo hiyo ndo siri ambayo ipo, lakini there's nothing. Maybe discipline ni kitu kizuri kwa Watazamaji wangependa kusikia sauti yako hewani moja kwa moja ukiwachapia kibao chote ambacho labda ni favorite yako. Tuko moja kwa moja hewani KTN, unaweza kutuimbia kibao kimoja tu. Basi mwambie aje. Aje. Aje na rafiki.